sasa hivi mimi utarudi na mtaweza kuangalia mechi yenu. Na mimi nimalizia kunywa ndevu zangu. Naona kuna itilafu imetokea, ndio maana main switch imejizima kwa ajili ya usalama wetu. Tumeona extension cable kwenye maji msituni. Ah. Basi ndio maana sakiti breaker imejizima. Nimejaribu kuchomoa cable kwenye socket. Naamini sasa hivi nikiwasha sakiti breaker itawaka bila kujizima. Baba, hizi glavu zilikuwa za nani? Ni mada ndefu sana. Unajua umeme ni nishati inayosafiri. Ili umeme uweze kusafiri, inabidi kuwe na mzunguko kamili. Unaoitwa sakiti. Sakiti? Ndiyo, sakiti ni mzunguko kamili wa umeme. Mzunguko huu unasaidia umeme kuingia majumbani kwetu na nishati ya umeme inatumika katika kuchemsha maji, kuwasha taa, TV na kunyoshia nguo. Umeme unaweza kusafiri kwenye miili yetu pia na kusababisha majeraha au kufanya moyo kusimama. Na hali hiyo tunaiita shoti ya umeme. Ndio maana anavaa hizi glavu za mpira kwa sababu zinazuia umeme kuingia mwilini mwangu. Kumbuka kwamba sio glavu zote zinazuia umeme. Na kwa umeme mkubwa sana hata glavu hazitoshi. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!